give it up for Slippy Devin. Ay, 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 ay. What's up, man? Right. Give me on, give me on. Bounce, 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 bounce. Ay, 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 ay. Kill it, kill it, kill it, kill it. Meru, what's up? I can't hear you. Meru, what's up? Wait. Naona mpaka tuko na mzungu in the house. Hello, Jumbo. Uko salama sana? You like that? You like the salsa? That is all the entertainment you're getting tonight. Hizo zingine ni jokes za Kimeru. And you know, tonight I'm wearing a Django green suit. Ladies, do I look good tonight? I look fresh, right? Najua kuna today mtu Meru ananiangalia, ah, kiangai, amevaa Django green. Sleepy anakaa kama kitaxi nikikumbwa. Very attractive, eh? Kwanza nikimupata na mbigi nji. Mwah! Kwanza watu wa Nyanza. Do you have people from Nyanza? Gini waseka, are you here? Mutu ya Kisumu kama ule, omera ayo. Just stand and say hi. Salimia watu na bendera. Amekuja mpaka na bendera. Unaona, unaona, koti is leather. Uyo jamaa kikutumia 30,000 wrong number. Anakupigia simu bila pressure. Hello, Omera, I just sent you 30,000 wrong number. You can either decide to keep it or send back. After all, I was buying bundles. Hakuna pressure. Wacha utumiwe wrong number na adoa nyoba. Mweaha. Mweaha. Adoa nyoba. Akutumia wrong number. Miambiri. Atakimbia hapo nje. Vile anapiga hiyo simu. Hello, brother. Haki nimekurushia kamiambiri bahati baya. Bwana asifiwe. Amen. Hiyo pesa sio yangu, ni ya mjengo ya kanisa. Hallelujah. Haushezi na mimi saizi, unadiri na maraika. Amen. Hiyo ni mambo ya higher calling. Hallelujah. Mimi nakwambia mpaka unamtumia hiyo 200. Unadhani atakupigia akwambia imefika, wewe ndio utampigia. Mwambie ah, na ile 200 imefika. Eh, kama ikia, nilikuwa nauliza unaweza sidikiza mjengo. Eh? Tuko na Waluya hapa. Muluya akikutumia 1,000, anaekanga shida yake yote kwa hiyo pesa. Yote. Aki kuhuku nimekutumia 1,000 wrong number. Hizo pesa si zangu, nilikuwa natuma Kenyatta Hospital. Kuhuku ni mgonjwa very serious. Hiyo pesa ni harambe tulifanya last week. Ya operation inafanyika India next month. Hata wewe angalia, hiyo pesa unakula ni mgonjwa. Mtu wako kwa kitanda petrite na chiwezi, hata haizi pepa kitu. Na wewe unataka kutoa pesa yake ukule hapo. Papa usikule hiyo pesa, umesikia eh? Mumeru akikutumia ndio utaona moto. Mwanjambu. Haya, umepokea hiyo pesa? Haya, tu mama kiumane. Haya, utanjua unjui. Nakunja na pick up ya asubuhi Hirax, nitakuwa hapo Nairobi. Wacha utumiwe na mkale. Anakuanga ana pressure. Kaya sahii nimetumia wewe 1,000, wewe imebata. Eh, wewe iko wapi? Embu. Haya, niko hapa Meru. Haya, usitume na kucha tu, nitakuwa hapo 15 minutes. Nitakuwa hapo. Anaikujia. Lakini watu wa Mombasa, sijui watu wa Mombasa, mbona wapenda uchawi? Mimi nilitumia 1,000 na mtu wa Mombasa, hakunibembeleza. Alimpigia simu akaniambia, kaka brother amekutumia 1,000, umezipata? Kambia ndio nimezipata. Haya, sikubembelezi. Ebu nrejeshe kabla simu yako igeuke mahindi. Kuna watu wa academy hapa? Watu wa academy fanya ai. Watu wa Kanjo ndo wamejaa hapa. Community college funded by CDF ndo mingi hapa. Yeah? Naona mpaka hakuna watu wa academy hapa. Ni maserikali tu. Ulisomea gani buda? Kuja uniambie. Ulisomea chuo gani? Come, come. Kuja hapa. Ulisomea, which school did you go to? Nkumbaru. Ati? Nkumbaru. Nkumbaru? Yeah. Jina ya shule? And how did you make it at the VIP? Nkumbaru! Hii sibaka mnafunzi wa kizungu na mother tongue. Eh? You know guys, hii serikali ya sahi iko na mambo digital.
Unapata kwanza tutoitwa squeezy. Tunafunzwa na digital. Tuko hapo A for Apple, B for Bluetooth, C for chat, D for download, I for internet. You know, hizo ndio vitu Matiang'i ameleta. Watoto wanafunzwa na vitu practical. Tell your neighbor practical. Watoto pia wa madhare wamefunzwa na vitu wamezoea kuona kila siku. Unapata hata katoto kako na base. A for apple, B for bonoko, C for shomerea, D for doda, I for idadi, R for rando na mekujia pesa mapema. M for mare kwa mare. Hata watoto wa hapa Meru wanafundishwa na vitu wamezoea. A for alele, B for mbiginji, C for Shungam, K for Kangeta, R for London Market, U for UAE Market, S for Somalia Soko, Z for Sungusa Dunia Musima. Hapa Meru, hapa Meru. Baka watoto wa Kisumu wanafundishwa na vitu wamezoea kuona kila siku. Katoto wa Kisumu wangapo Otieno, E for what? E for Wagwambo, B for Baba, C for Chama, T for Tiagas, Tialala, Timim, H for Handshake, I for I'm not body. Sleepy David, that's my time, people. Thank you.